Waokozi ni watu wa namna gani? Namba moja, waokozi ni watu waliotengenezwa na mbingu kuleta wokovu kwenye dunia yao kwa niaba ya Mungu mwenyewe. Isaya 26 mstari wa 18. Hapo ukifungua utawaona watu waliopata nafasi ya kuishi duniani na wakachezea nafasi ya maisha. Wamefika muda ambao hawana tena cha kufanya kuleta tija duniani. Wanalalamika, wananungunika, wanasikitika, wanajuta kwa nini walichezea nafasi. Wanasema hivi, tumekuwa na mimba, tumekuwa na utungu, lakini tumekuwa kana kwamba tumezaa upepo. Na wanajaribu kuelezea upepo ni nini. Wanasema kwa kuwa hatukufanya uokovu wowote duniani. Kila mmoja kwa muda unaokuwa duniani, Mungu anakupa mimba. Mimba za mawazo ya biashara, mawazo ya kiuchumi, wazo la kwamba nitawajengea wazazi wangu nyumba kutoka kwenye kile kijumba cha ovyo ovyo kule kijijini. Nitakuwa mtu wa kwanza kununua gari. Nitakuwa mtu wa kwanza kujenga nyumba yangu. Nitakuwa na kampuni, nitaajiri watu. Hiyo ni mimba Mungu amekupa. Kwa namna ya kawaida mwanadamu yeyote apendagi challenge. Mwanadamu yeyote anapenda comfort. Yeyote unayemjua comfort. Hata mimi sipendi. Hapa ningependa niwe nimelala nisihubiri. Yaani usifikiri nafurahia sana. Kila mwanadamu apendi comfort. Apendi maisha yote discomfort. Ndio maana utagundua wanaobaki chini ni wengi kuliko wanaofika juu. Kwa sababu hao tu ndio wamekubali mitikisiko. Ndege, eneo salama la ndege kuwa ni airport. Lakini bahati mbaya ndege haikuumbwa kukaa airport. Hujanisikia vizuri? Mahali salama pa meli kuwa ni bandarini. Pale inapofungwa. Iko salama, imefungwa. Ninarudia, mahali salama pa meli kuwa mahali salama pa meli kuwa ni bandarini. Lakini hayo sio maksudi ya uumbwaji wa meli. Mahali salama pa ndege kuwa ni airport. Lakini bahati mbaya hapo siko ilikokusudiwa kuwa. Ndege iliumbwa kuruka. Bandari ni mahali pa meli kutulia baada ya kusafiri, kufanikisha safari. Haya nayaongea ili ukasirike. Kwa sababu moja kati ya sababu kwa nini hatuna matokeo ni kwa sababu tuko comfortable. Mimi ni mwanafunzi tu. Unapaswa uwe mwanafunzi muda wa darasani, ile ukitoka unapaswa kuwa global thinker, solution finder. Nje ya kuwa mwanafunzi, mimi nimetumwa na Mungu duniani kwa kazi. I have something to do for God. Ukifikiri hivyo unafikiri basi kuna mtu atakwambia usizini. Huo muda wa kuzini haupo, kwa sababu muda ambao mtu anataka mkazini ndio muda ambao unapaswa ujitafute au uboreshe kitu fulani. Kwa hao watu wanalalamika, wanadai Mungu amewapa mimba nyingi. Amepitisha vitu vingi kwao, ila hawakufanikiwa kujiamini na kuzaa chochote. Kwa sababu wamefika umri ambao hawezi kufanya kitu, wanajuta. Huenda ni siku ya hukumu, labda tuashumu ni siku ya hukumu, hao watu wanalalamika. Yaani tungekuwa tunarudi duniani, kuna wengine wanasema ningekuwa narudi kuwa kijana. Sasa ndio haiwezekani kurudi, mtu wa Mungu. Ukijitahidi Mungu anaweza kukupa afya lakini arudishe umri. Unakuwa mzee kama kijana lakini ndani mzee. Umri aliyotupa Mungu wa ujana ni kwa ajili ya kumfanyia Mungu vitu hadi unafika uzeeni unakaa kuelekeza wanaokuja nyuma, sio unajuta kwa nini ulichelewa. Ndio kazi ya ujana. Unapaswa ufanye vitu ukiwa uzeeni, unashauri, unasikilizwa na kizazi cha nyuma kwa sababu una cha kusema ambacho wao hawana. Una cha kuonyesha ambao wao hawana. Isaya sura ya 37 mstari wa 3. Nataka uone dharau zinatokeaga wapi. Tuko kwenye Isaya. Isaya inaonekana kitabu cha miujiza. Watu wengi wakisomagi kitabu hii kitabu kisoma ni summary ya Biblia nzima. Hicho. Kina sura 66 kama vitabu vya Biblia. Na kina hekima karibu yote ya Biblia. Haya, Biblia inasema maneno haya ndiyo maneno ya Hezekia. Ya kwamba siku hii ni siku, sema vizuri, ya dhiki, na ya aibu, na ya matukano, maana watoto wako tayari kuzaliwa, wala hakuna nguvu ya kuwazaa. Subiri kidogo.
Anasema anatukanwa, ana dhiki na anapitia aibu kwa sababu hajafanikiwa kuzaa kitu. Ndio maana hiyo mstari kwenye maisha haya, usipozaa kitu utatukanwa. Kuna watu wanakutwa kwenye vijio wanacheza karata au kamari, wanasema wanawakamata, tumewakamata wazururaji. Hilo ni tusi tayari. Yaani wanavyokuona wewe jina title inayokufanya ni mzururaji. Usipozaa kitu uwezo ukaepuka kutukanwa. Asiyefanikiwa kuzaa kitu cha maendeleo anamuita maskini. Wakijaribu kuremba kwenye umaskini wako wanasema maskini wa Mungu, ili at least ionekane sio maskini wa kawaida. Ila maskini ni maskini, awe wa Mungu au wa shetani ni maskini bwana. Kwa maisha haya usipozaa kitu utatukanwa. Tumeona siku hii ni siku ya matukano. Alafu cha pili, siku hii ni siku ya aibu. Utahaibika. Asiyekuwa na kitu apokelewi kwenye maisha haya. Wanadamu hawapokei mtu, wanapokea kitu cha mtu. Wanadamu hawapokei mtu, wanapokea kitu cha mtu. Unaweza kuwa na sura mbaya kama ya Dr. Remy Ongara, lakini kama nyimbo zako zinawaburudisha watakupokea hadi wewe. Oh, narudi nyumbani kifo hakina huruma. Watu wanampenda hivyo ile sura yake. Sasa mpaka aliwaga mzungu amechanganyikiwa na mtu mwenye kitu, sio mwenye sura nzuri, sio handsome. Anayetarajia handsome muokoe kwenye maisha haya ana hali mbaya. Anayetarajia beautiful msaidie, atakuwa beautiful, mrembo mjinga. Haitoshi sura siku hizi, wala humbo havitoshi tena. Muda huu watu wanakuangalia mbali ya sura yako. Mheshimiwa, una nini? Mbali ya cheti cha musti una nini? Tungekunyang'anya cheti, ungeishi au ungejinyonga? Anagundua ungejinyonga. Hivi umewahi kuona kuna watu walinyang'anywa kazi kwa sababu wana vyeti feki wakajiua? Hizo kesi mbona ziko nyingi. Watu walijiua kwa sababu wamekutwa hawana qualification na kwenye system. Utatukanwa, utaaibika na utakuwa na maisha ya ziki. Ndio Isaya 37:3 inavyosema. Sasa maana ya pili ya waokozi. Waokozi ni watu waliotumwa duniani ili kupitia wao wengi wainuke au wapate thamani ya maisha yao. Waokozi ni watu kama walivyo watu wengine kwa haraka ukiangalia tu kwa sura na muonekano, lakini assignment waliopewa na Mungu ni wao wapo kuinua wengine. Wao wasipokuja kuna watu hawatajipata. Wao wasipokuja kuna watu hawatafika wanapotakiwa kufika. Wao wasipokuja hawa hawataweza kuwa wanapotakiwa kuwa. Hao watu wapo. Luka sura ya 2 mstari wa 25 hadi 30. Maandiko yanasema baada ya siku 8 kama ilivyokuwa utaratibu wa Torati ya Musa, Yesu alipelekwa hekaluni na wazazi wake ili apate kutahiriwa. Alafu mara hiyo walitokea watu wawili. Mmoja alikuwa ni Hana Fanuel, mwanamke mjane ambaye alikaa kwenye ndoa kidogo, alafu mume wake akafa. Mungu akampa mzigo wa kukaa mahali pa siri kuomba, akimuombea Yesu mpaka azaliwe. Kumbe kila kitu kikubwa kinazaliwa kutokana na nguvu ya uwekezaji wa maombi. Naomba nirudie tena, kila kitu kikubwa kitakachotikisa dunia kinategemea kimezindikwa na maombi kiasi gani. Maombi ndio zindiko linalozaa vitu vikubwa. Ili Yesu azaliwe kuna watu waliwekwa. Maandiko yanasema Hana Fanuel aliomba karibu miaka 40, sio 42, 40 plus anaombea agenda moja. Mimi najua nimefika hapa kwa sababu kuna watu wanaomba kila kona. Sasa wewe mwenzangu huna, yaani unajua kinyamaza tu hata mchungaji mwenyewe hataweza kuomba. Anaweza kuambia na waombea, ili anasema jumla, Baba wakumbuke washirika wangu. Na mimi nimewahi kuwa mchungaji. Hakuna mchungaji anayeombea jina kwa jina. Hebu imagine unaombea ile ya jumla, alafu wewe mwenyewe ujiombei. Alafu una future kubwa.
ndugu yangu, hiyo future utaendelea kuiota kwenye ndoto. Unaota huko na wazungu, umepanda ndege, utazipanda sana ndotoni. Ila ikija kwenye reality utazipanda, utakuwa unawasindikiza wanaokwenda kupanda. You have to push with prayer. Kwa hiyo kuna mtu aliwekwa na Mungu karibu miaka 40 anaombea hicho. Nje ya hapo kulikuwa na nani? Na Simoni. Simoni alikuwa mzee, umri wa kufa umefika, na yeye anataka kufa ajiende mbinguni. Lakini bado Mungu akamkataza kwamba upasi kufa. Kuna agenda ya kusukuma kwa maombi mpaka itokee. Ndio maana siwezi nikakubali mwanangu uendelee kutokuomba. Unayachelewesha maisha yako ya thamani kwenda mbali. Unachelewesha muda wa kutokea na kufika unapotakiwa. The altars, nyimbo hazitoshi. Na uenda hata album labda yote ya kwanza naweza siwatoe ingawa imekula hela nyingi. You have to think about that. Invest kwenye prayer sawa sawa na size ya athari mnayotaka kuileta. Msiombe saa moja na mnataka msikilizwe na nchi. Nimekaa na Boaz Duncan sehemu moja, tumealikwa. Tulialikwa Cornerstone Arusha pale. Mimi nilikuwa mhubiri wa neno, yeye ni mwimbaji. Tumealikwa. Nikahudumu Jumamosi, kusanyiko la wote, watu wakaokoka wengi tu. Wanasema hao matukio yaliyotangulia walikuwa kiita watu kuokoka, wanaweza kuokoka 6, 7. Mimi waliokoka zaidi ya 70. Wakasema hajai kuona kama hivi tangu shule imeanza, tangu hizi program zimeanza. Okay, na shule yenyewe na watu kama 150. Kwa hiyo kuokoka 70 sio kazi ndogo. Ni advance fulani hivi ya wazungu. Kesho ilikuwa ni zamu ya Boaz. Asubuhi akaniambia niwahudumie watoto kwenye ibada yao ya Jumapili. Kwa hiyo mimi nikaenda kuhudumia. Akaniambia, akaja akasema, Bishop, samahani, mimi sitaweza kuja kwenye hiyo ibada na naomba usijisikie vibaya. Ni kwa sababu saa 10 nina ibada ya kusifu na hao kama unavyoona ratiba. Nataka niyatumia masaa 7 kuomba mpaka hiyo saa 10 ili nikija Mungu ahudumie watu. Mwambie Steven Swai hapo aliyekaa naye. Mmoja amfuate best kule nyuma. Awaambie hivi masaa 7 ili Mungu ahudumie. Kwanza nilijiona hivi mimi nakwenda kuhudumu nini? Yaani unaweza kaelewa sasa. Ndio maana akija na kigongo chochote kinaita. Yaani wenyewe mnajiingiza wenyewe kwenye mfumo wa nyimbo zake. Hiyo ndo siri. Kila kitu kitakacho hit, kitakacho kwenda mbali kinakuwa backed na maombi mengi.